Niwewe Bwana, niwewe, niwewe Bwana, niwewe, niwewe Bwana, niwewe, niwewe Bwana, niwewe, unaweza, niwewe, niwewe Bwana, niwewe, niwewe, niwewe Bwana, niwewe. Niwewe Bwana, niwewe, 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 niwewe,
Shit,
Thank you.
bahari ametutoa. Ametutoa bahari. Huyu ni mkono wa Bwana. Anastahili sifa. Anastahili utukufu. Thank you.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kwa hivyo tukaweze kuingia na dedicate kwa Mungu. Baba Mungu, tunakuja mbele zako jioni ya leo. Twakuita Ebeneza, mfalme wa amani. Wewe ni Mungu na ubadiliki chochote. Tuko katika malango ya nyumba yako chini. Ninakuomba ninakusihi Jehova. Tunapoenda baba kuitabada siku hii ya leo. Ninakuomba ninakusihi. Ninapomwaga mafuta haya katika malango haya. Yesu mwana wa Mungu Jehova, ukaonekane katika shina hili Jehova. Yeyote atakayeingia katika mlango huu akiwa na nia mbaya, Yesu aipate neema. Napanda malaika wako katika mlango huu. Napanda nguvu zako katika mlango huu. Nguvu zako Yesu Kristo maihudumu. Na zikatawale katika shina hili majini. Kupitia ibada ya siku ya leo maihudumu. Kama kuna mbegu unaipanda Jehova, ilipandwa katika malango haya Jehova, ya kufanya watu wako maelindima wasiwe na nguvu maipada lindima. Oh, kutoka dakika hii maelindima tunaziharibu zote maipada, tunafanya upya maelindima. Oh Yesu mwana wa Mungu Jehova, ninakuomba na ninakusihi Jehova, ukalinde maipada lindima mshina hili maipada lindima na mlango huu maelindima. Tunafunga my father in Lima. Anga my father in Lima. Ya maadui Yesu mwana wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana Mikaeli Jehova. Katika malango haya Jehova. Oh Yesu mwana wa Mungu. Na katawale maili Lima. Kupitia mafuta haya Jehova. Na weka my father nguvu zako. Katika shina hili. Katika malango haya. In the name of the Father. The Son and the Holy Spirit. Asa Yesu mwana wa Mungu, ninapofungulia watu wako Jehova, ninafungua jioni ya leo, ndipo sasa shina hili Jehova
likawe na watu wa kabila zote kutoka mbali na karibu, watu watajaa katika shina hili katika kona zote Jehova. Oh Yesu mwana wa Mungu, napofungulia mtumishi wako, napofungulia washirika wako, Yesu mwana wa Mungu, watakapoingia Jehova, umoja wako Jehova na utatawale mjima, upendo wako Jehova na utatawale mjima, amani yako Jehova na utatawale mjima katika shina hili Jehova. Napofungua mlango huu, nafungua maisha zao. Napofungua mlango huu, nafungua shina hili. Napofungua shina hili, Yesu mwana wa Mungu, napofungua mlango haya, naye mtumishi wako Jehova nakafungulie. Napofungua mlango huu, watumishi wote Jehova, branch maeri ndima na shina hili Jehova, na zikafunguke Jehova. Thank you.
legal contact. Sign master relation. Hey. Master. Thank you. Amina, amina. Kai witu ni igwite. Adu anyu kuni madu maragira maudu maritu. No ni tondu wa kunyitira kigongona giki. Amen. Mwathani ni akumwabaraki. Amen. Bara cia micia ni akurwa. Amen. Kuri andu magereire maudu ni maritu thini wa micia. Na ni tondu kugerera kigongona giki ni akumuruire. Amen. Mwathani agocu. Amen. Atumia munyitirira kigongona, athuri munyitirira maguta toni nyu itugi na ngaini akumwika wega. Amen. Ngai amurathime ni mwendetu ni Ngai. Igoro ni riakenere tondu guhorocio. Amen. Amina, amina. Amen. Amen. Tukiado kupigia roa mungu kwa kofi. Kwa kutilenea. Bwana Yesu na sifiwe sana. Amen. Kwa kutilenea siku kwa hizi. Kwa kutilenea siku hizi. Biti. Siku mbani. Siku mbani. Kwa hizi. Kwa hizi. Siyatewe. Siyatewe. Siyo bali ni hapa. Siyatewe. Siyatewe biti. Hivyo sikimbisho yungu moja, tunapoendewa. E baba, e baba, e baba, pokea sifa. E baba, e baba, e baba, pokea sifa. E baba, mungu wetu, e baba, pokea sifa. E baba, e baba, e baba, pokea sifa. E baba, e baba, e baba, pokea sifa. E baba, e baba, e baba, pokea sifa. Lago isida sito ma. Wani wako aliondo wa siyama nene. Unigeye unatora kumagyo. Edesho veliondo wakaru wakue. Imanueli ya mokera mokera isho. Oga vosya kwa kumoni nine wakwa. Kwanete mwega we mwega Jesu kia parale me uombo de narosyo ginya tene itina dionene kazi anagora le mwenye getigera gaigwa nguaya kohane watyeire negwa dalie kona nyitete guoko gamele dia pokera pokera isho nadashia kwa kumoni nine wakwa ligwanete vimwela vimwela Jesu ya bala na limu mbode na rusyo oginya tene kata ya kuwa yungu ane ya yeri ya tegeli wa mali marito ya tohi ya lena ya na mwele wakili na idosho kende yona wogo tiriko kwanete yoko kukira kukira shio na dosho kwa kumani hinde wakwa Jesus, ya para, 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 ya para,
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hivyo kama mchungaji akuje akaweze kuwapata mapicha mikono ndipo tukaweze kusaidiana. Wakuje tu wakuje wanakuja hapa. Viongozi wa hii kanisa wakuje. Wakati mkono ndio. Wote wapako, wote wapako. Sasa
hata hizo nataka kwaweza kuambia Mungu jambo, kuambia Mungu hizo vitu zilizuliwa sababu tukalia, na kuambia Mungu atakapokuja kwa hizo vitu roho ambayo kufanya watu wanadelani na kufanya wasiweze kukua na jambo hili. Basi hiyo sasa, ukitaka wewe, ukitaka wakuje na waende, hivyo tu ndio utaomba. Ukiomba ukitaka wakuje sana na hizo zingine wasikuje, hivyo ndio utaomba. Lakini ukitaka wakuje na wadumu huku na wahudumie Mungu huku, hivyo ndio unaweza kuambia Mungu. Na Mungu akiwa vikundi ataweza kusikia jambo hili. Kwa Yesu na asifiwe sana. Lakini Mungu anasema ulimi una nguvu. Una nguvu. Hiyo ulimi yako iko na nguvu. Sasa nataka katika imani, we are built by faith. Kwa hiyo sasa kwa dakika tano, anza kufungua mdomo wako. Anza kunenea hizo vitu. Maandiko ya Mungu yanasema, Ezekieli akaambiwa, nenea hizi, one day zitakuwa hadi hapo. Nenea hizo, hizi instrumenti zote. Baba sikia watu wako Jehova, sikia watu wako Mtuma, sikia watu wako Jehova, ninakuomba ninakusihi my Father, oh my God, my God, my God, Jehova, my Father, Jehova adu wa hii. Sikia wala the name of Jesus, Lord, heal your people. Sikia watu wako, sikia na Yesu Kristo, wasikia Baba. Tunapomaliza katika hiyo sehemu, maandiko ya Mungu yanasema katika Numbers 14:28, tell them, as I live, says the Lord, surely as you have spoken in my ears, so I will do to you. Hivyo waambie,
Hivi ndio Bwana anawaambia jioni ya leo. Hakika kama nishivyo, asema Bwana, nitawafanyia vitu vile vile nilivyosikia mkisema. Baba, ninakuomba, ninakusihi, kama venye watu hawa wamekuomba, watimizie mambo hayo Jehova, kulingana na maandiko yako Jehova. Jehova Yesu Mwana wa Mungu, nami masihi na mtumishi wako, na ina baraka juu ya watu hawa, na ina baraka juu ya maneno yao ambayo Jehova wametamka mbele zako kuhusu madhabahu. Jina safi la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini. Amen. Yesu nasifiwe sana. Kwa hivyo katika step ya mwisho ilikuwa hiyo, bariki hizi vitu zote na hizi instrument na tuna katika hii nyumba. Sasa ni wakati wa bariki ardhi. Bwana Yesu nasifiwe sana. Amen. Na Mungu yuko na nguvu. Bwana Yesu nasifiwe sana. Na najua kwamba Mungu ataweza kuonekana. Sisi tutasema amen. Praise be the name of the Lord. Amen. Ndio. Naweza kuomba sababu Mungu tusikia, sababu yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu nasifiwe sana. Amen. Sasa tena nakiti hapo, karibia na hapa mbele. Sasa nakiti, karibia hapa mbele sasa. Tutaomba. Baba Mungu, tunakuja mbele zako. Tuko katika madhabahu yako Jehova. Wewe ni Mungu wa haki, wewe ni Mungu wa kweli. Neno lako ni la kweli Jehova. Tumekuja hapa kutimiza neno lako. Tumekuja hapa kubariki madhabahu haya, ambayo watu hawa, Yesu Mwana wa Mungu, wametoa mali yao katika mifuko yao na kukujengea nyumba hii Jehova, ikaitwe nyumba yako mahiridhiko. Nami mtumishi na masihi wako, ninakuja mbele zako ridhiko. Ninapobariki madhabahu haya, madhabahu iko na nguvu Jehova, madhabahu iko na nguvu yako. Ndipo sa nguvu ambayo maipada ridhiko iko juu ya madhabahu haya ikaongezeke kutoka dakika hii. Yesu Mwana wa Mungu ridhiko, tulipokuwa hapa last year Jehova, umetenda makubwa juu ya hii madhabahu. Ninaamini Yesu Mwana wa Mungu, utatenda makuu my father ridhima juu ya madhabahu haya mahiridhima. Wewe ni Mungu na ubadiliki Jehova. Niko na ombi mbele zako Jehova, watu hawa Yesu Mwana wa Mungu, wabariki my father ridhima, waonekanie my father ridhima. Na madhabahu haya siku hii ya leo, naitisha nguvu zako Jehova, zikashuke juu ya hii madhabahu. Nguvu zako mairidima, za kuponya watu wako, za kuoa watu wako, kutoka katika mairidima mashida tofauti Jehova. Naweka nguvu zako ridima katika madhabahu haya Jehova. Mtumishi wako mairidima akikulilia my father, akiombea watu wako katika mashida tofauti, Yesu Mwana wa Mungu, achilia nguvu zako Rabii, achilia rehema zako Rabii. Oh my redeemer Jehova, napeleka madhabahu haya katika the next level, katika the next level. Hey, katika madhabahu haya, hey my redeemer Jehova, uchawi utafika mwisho, uchawi utabomolewa. Hey, katika madhabahu haya kansa itapolwa, naitisha utajiri katika madhabahu haya. Madhabahu haya Jehova iko na utajiri, Jehova iko na utajiri, Rabi iko na utajiri. Hey, mairidima Jehova, I unlock them mairidima, nazifungua Jehova, nazifungua sasa katika jina la Yesu Kristo. Katika madhabahu haya Jehova, watu wengi Jehova watakuja katika kisima hichi. Mairidima Jehova, madhabahu haya mairidima Jehova, imeenda mairidima,
katika dunia yote, YouTube my redeemer, TikTok my father, Facebook Jehovah, kutoka dakika hii naika pale sasa, naika inuke Jehovah, naitisha favor, naitisha favor, naitisha favor, Jehovah Rabbi, katika mwaka huu Jehovah, madhabahu haya Jehovah, naikafunguke milango katika ma TV, katika ma radio. Hey Jehovah, hey Amen. I don't know about you now.
kushia YouTube, kushia Google kwa kila mmoja mtume. Amen. Na nimeanza kutengeneza kama kwa Google. Amen. Na hiyo tu ni Mungu tabia yake kwa Google. Ndio Mungu anayefanya. Amen. Amen. Mungu tigia kwa Mungu. Wewe ni mwanangu kwa damu zaidi. Tokao ile mtu kete ni ile damu kwa. Na mtu kete ni kuoleta. Huko tukio kwa kuma. Kwa kuomba. Magari ya washu. Amen. No way mbaki kwa kwa nage kwa kwa nage kwa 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 kini dako ya huku. Aleluya. Amen. Mashaguni ya makanita maya mwode. Kita mage manene mage magoro kwa uyo kwa. Nino lazimi yo kwa kwa nage kwa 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 Mungu jambo. Yeah.
wapatia watu hawa mtumishi wa Mungu, ni vizuri kunyamaza, kwa maana Mungu anasema ya kwamba yeye ndiye aliwashikanisha, hivi aliwashikanisha na gajaraza trere hatire tofauti yake na dugata ya mwadhani. Mwadhani ya roho sho avuwe okoroni ukorogo kimenya ni kuwa liorani ya muno heri unyamaze. Bwana asifiwe. Na Mungu akasema ya kwamba kuna roho ilikuwa imenyuka sana kwa ajili ya watoto wake, na especially
William, na Mungu anasema ya kwamba ni roho ilikuwa imetumwa sana nigetha family ino ndigako ina thayo mwathani ya roho ucio na bakiuga ni andu mataramendagira maundu mega nigetha utungata uyu tige guthie na mbere tondu kiendu ingi marakena ni utungata uyu menaguo no mwathani arauga atiriri ni irigeire family ino na kama he araika amarangiri na magitiri kwoguo mundu wothe ungiciria kunyosha mkono wake ili aweze kuongea kuhusu au watumishi wa Mungu. Mungu anasema kwamba ni yeye atapigana na wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi watu wa kanisa tumeambia kwamba jambo la muhimu sana ni kuwaombea na kuwashikilia zaidi ili kazi ya Jehova iendelee na ikafikiane mahali Mungu anataka ifikiane. Station Master Jehova. Haleluya. Mwathani ya roho ucio, Ngai akiugane wega tunyite ujumbe ucio, ni wega tukorwo tuli andu agutia na gukorwo tu tukinyitirira ũtungata wa Ngai nigetha uthie na mbere, ni tondu Ngai niwe umendete na niwe wamacagurire o ũguo mahana. Bwana akitwe. Kwa hivyo ni vizuri tusikie na tutii hiyo sauti ya Jehova na Mungu naye atatubariki na atatuinua zaidi. Baba Mungu, tunakuja mbele zako jioni leo. Ni asante kwa sababu ya mtumishi wako. Thank you. Uyu ambaye Jehova mailima. Ulipatia maono haya mailima. Ya Emmanuel Prophetru by Father Jehova. Ni mtumishi wako jioni. Amefanya hii kazi yako. Ameshikilia hii kazi yako. Paka siku ya leo ndio. Umembariki my Father Redeemer. Na branches my Father. Umembariki my Redeemer. Na washirika wengi Jehova. Umembariki my Redeemer. Na mke na watoto Jehova. Ninakuomba na ninakusihi. Maandiko yako katika Zakaria. Atinaye wakati kuhani Joshua aliposimama mbele zako. Naye adui ambaye ni shetani akasimama katika upande huo mwingine. Niposa kaweze kustaki Joshua mbele zako. Yesu mwana wa Mungu. Maandiko yako my Father Redeemer. Yasema my Father Redeemer. Nawe my Father Jehovah. You rebuke Satan my Lord. In the name of Jesus Christ. We rebuke my Father Redeemer. Every enemy Jehovah Redeemer. We rebuke my Father Redeemer. Ila ibilisi na shetani. Ambaye kazi yake mairihima ni kuinukia madhabahu hali. Ni kuinukia mtumishi wako. Kuinukia familia yake. Yesu mwana wa Mungu. Ninakuomba na ninakusihi. Kama penye umepanua madhabahu hali. Panua mtumishi wako. Panua mtumishi wako. Mpanue mairihima. Tunakataa mairihima. Roho yote ya umasikini katika maisha yake Jehova. Nakataa pepo hiyo. Nakataa roho hiyo katika jina la Yesu Kristo. Yesu mwana wa Mungu, naitisha utajiri juu ya mtumishi wako.
Yesu mwana wa Mungu. Yes. Na mwitishia gari Jehova. Yes. Gari na ikapite Jehova. Yes. Katika mtumishi huyu wako. Yes. Tazama mali njuna. Yes. Safari ambazo ameenda. Yes. Ni kwa ajili yako Jehova. Yes. Tazama madhabihu ambazo. Yes. Amejitolea hata mwili wake. Yes. Oh, for your sake of mali njuna. Yes. Naitisha gari ya ukuma. Yes. Naitisha gari ya ukuma. Yes. Katika anga zote. Itaweza kufika. Itaweza kufika sasa. Itaweza kufika. Nimekataa Jehova. Mtumishi huyu kwenda huduma. Na gari zingine. Nimekataa mahali baba. Umeniitia Jehova. Zaidi jina. Jehova my father. Kila wingu la giza. Kila wingu la giza. Sikia sauti yangu. Sasa naikabomoka. Nalinda familia hii yake. Hakuna magonjwa. Hakuna magonjwa. Wewe Mungu mwadilifu wa ndoa. Linda ndoa hii Jehova. Najua adui Jehova anaweza ingia katika ndoa. Ndipo samaini dina. Oh Jehova, Jehova. Akalete aibu katika mtumishi wako. Lakini siku hii ya leo, we cover the family of your servant. With your blood, Jehovah. With your blood, Jehovah. Maadui wote wa familia hii. Oh, tunawaondoa sasa. Mishale ambayo inaweza kutupa. Mishale yote, Jehovah. Sasa tunaipindua. Sasa tunaivunja vunja. Yesu mwana wa Mungu. Mtumishi wako Jehovah. Nakapokea nguvu mara mbili. Amen. Nakapokea nguvu mara mbili. Yes. Napomuinua mkono huu Jehova. Napomuinua mkono huu Jehova. Ushindi wako sana iridhima. Na ukashuke juu ya madhabahu haya. Wakati wote Jehova ridhima. Atainua mkono huu wake Jehova. Shida yote na ikafike mwisho. Utame na ukafike mwisho. Mawimbi na yakasimame. Hey, Jehova ridhima. Atakapoinua mikono. Akiwa Jehova ridhima. Amefika mwisho Jehova. Hey, utamusikia nabii. Na utatengeneza njia. Hey, atakapoinua Jehova. Atakapoinua mkono huu. Kubariki Israeli. Muombea watu wako. Utasikia ukiwa bituni. Yesu mwana wa Mungu. Na utaweza my father. Na utaweza Jehova kufungua. Tunamuinua siku hii ya leo. Akapokee nguvu. Tunainua hadi mke wake Jehova. Akapokee nguvu. Na kusaidia mume wake. Na kusaidia mtumishi. Yesu mwana wa Mungu. Mtoto huyu Jehova. Na kusimamia watoto wake wote. Familia hii Jehova. Yeki ukuhani unairidhima. Familia hii Jehova. Ikabarikiwe na wewe. Sasa feva yako. Feva yako ridhima. Na itasuke juu ya mtumishi huyu. My father ridhima. Akiketi katika hii kiti. Akapokea my father. New revelation my God. New revelation Jehova. New revelation my father. Katika jina la Yesu Kristo. Oh my redeemer Jehovah. Wakati wote my redeemer. Atakalia kiti hii Jehovah. Wakati my redeemer. Atakuwa na mambo mengi katika kichwa yake. Na ajui njia Jehovah. Na kalie katika kiti hii. Utampatia jibu Jehovah. Utampatia jibu redeemer. Utampatia jibu Jehovah. Kutoka siku hii ya leo. Tunainua mtumishi wako. Na kainuliwe Jehovah. Nao watu hawa Jehova, yes. Watu hawa nabii, yes. Watumishi hawa wake ambao, yes. Wako mbele yetu Jehova, yes. Na washirika hawa Jehova, yes. Wakasimamie Jehova, yes. Watu wote wa shina hili, yes. Kutoka kwa jioni jima, yes. Katika branch zote Jehova, yes. Natambuka baraka juu yenu, yes. Natangaza amani ya Mungu, yes. Natangaza ushindi wa Bwana, yes. Natangaza uso wa Bwana, yes.
ukawe juu ya maisha yenu. Natangaza kutoka dakika hii, miguu yenu imebarikiwa, mitego ambayo ilikuwa imewekwa na mkaweza kukanyaga na miguu yenu kwa sababu ya imani yenu, na mkanyaga katika madhabahu haya. Vifungo vyote na vikafike mwisho, vifungo vyote ambavyo vilikuwa juu yenu vikaweze kufika mwisho, vikaweze kubomoka, vikaweze kufunjika katika jina la Yesu. Kupitia ibada ya siku hii atakaza baraka sana, kupitia huduma ya siku ya leo, my father Rijima, hata watumishi hawa Yesu, my Rijima, nabariki kanisa hili, nabariki shina hili, nabariki watu hawa katika manyumba zao. Mali yako nikatawale, furaha yako nikatawale katika watoto wao, katika masomo yao. Tangaza mali yako, tangaza hekima yako Yesu mwana wa Mungu katika watu hao. Vipawa zao Jehova, za karama za Roho Mtakatifu zikainuke sasa, zikainuke sasa, zikainuke sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa my father, na laini zote Jehova za kubomoa kanisa, na zikataa vipi, na zikataa na Rijima katika jina la Yesu Kristo. My father Rijima, matobia wote na masaliba lake na wakashindwe sasa. Baba ninakona wote, wote na wakashindwe katika jina la Yesu Kristo. Tangaza amani yako. Vita na ikafike mwisho. Vita na ikafike mwisho. Vita na ikafike mwisho. Kuna ngano kafike mwisho. Yesu mwana wa Mungu, umeniambia Jehova, nitakapo bariki watu wako, nitakapo fungua watu wako, utawakubali Jehova, utawafungua rabii, utawabariki Jehova. Nami masina mtumishi wako, natabuka baraka sana. Baraka ambayo haina machozi, baraka ambayo haina kilio. Sasa naikashuke rabii katika nyumba hii, naikashuke rabii katika watu hao, naikashuke rabii katika watumishi ambao wamefika kuwa mashahidi wa ibada hii. Yesu mwana wa Mungu, my father, my Rijima, my Rijima Jehova, sasa shuka rabii, sasa shuka Jehova, utabariki kila mtu na baraka yako Jehova. Pokea baraka sasa, pokea baraka ya Mungu, pokea milango kufunguka, milango na ikafunguke, familia na zikafunguke, utumishi na zikafunguke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na watilia baraka za aina zote katika hina dhabahu, madhabahu ya Rijima. Nafungua baraka za maarufu Jehova, nafungua baraka Jehova Rijima. Umenena Jehova, tutakuwa na mafuta katika madhabahu haya. Nafungua mambo hayo yote katika jina la Yesu Kristo. Unaweka jambo kwa lazima.
mwathani nä amårathimäte nä arathimäte kä gongona nä arathimäte ndungata cia ngai nä må gå tonga mwathani nä akå hingå ra thebo cianyu mwaka å yå må ndå wothe å rutä te wä ra thä inä wa kä gongona gä kä må ndå wothe å rå gamä rä ire kä gongona kana nä ciringi ä mwe å rutä te kana nä ciringi igä rä kana nä kwä rutä ra gå ga kå hoya nä tondå wa må thenya wa å måthä igå rå rä aku nä ikiamå kä raikai nä wega akorwo nä å thiå magathiå marä å kä ra ngai nä wegaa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 
Em
Amen. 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 Amen.